jamani wateja wetu wa Ask Move Solution. Kama mnavyojua Ask Move Solution tunaweka movie mbalimbali za aina yoyote kwa bei rahisi, animation, tunaweka movie za kutisha, tunaweka sex move, tunaweka action, tunaweka dramas, movie yoyote kwa bei rahisi. Pia Ask Move Solution tunapatikana Mwenge. Mwenge tu. Sio sehemu yote, Mwenge. Karibu na stendi mpya. Ukifika tu hapo unaona bango linajieleza everything. Hands Move Solution tumekuja na offer mpya. Offer kabambe. Jamani, unajipatia fast charge kwa bei rahisi na simple. Tuna makava ya Samsung, tuna makava ya iPhone and whatever. Pia tuna simu ndogo, tuna earpods. Jamani, tumia earphones. Ni mtindo wa zamani. Pia ukija kwetu, dukani kwetu, tuna free wifi. Jamani, wateja wetu karibuni sana. Tuna customer care nzuri sana. Karibuni, tutanikuta hata mimi.